Shekiah 12. Il entend comme l'appel. Je crie à toi. Amen, amen. Hosanna. Hosanna. Lamukia voisin, voisine. Mwambie, bon appétit. Bon appétit. Kama kuna voisin, voisine, shimama lamukia wakumukongo, shimama lamukia wakugosh, shimama lamukia wakumbele. Bon appétit. Rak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 
Shikele kurum. My God. Mungu tubariki sana. Bien-aimé, mina sema asante kabisa kwa Mungu asubuhi ya leo. Mina shikia mwongozaji anasema hapa huko bale batakufa leo, Mungu anebasauve. Na wa kwanza ule atakufa ni mama pasteur. Hallelujah. Tunatoka kunyumba, tunafika pale pa Pajambo, kamionye yako pa moto, mini moto ya kumukongo. Kamionye tili ne wapita, inakunja mala mwa, banakonga muri. Inona mama pastira, anapamba kamionye, panenda, anapamba kamionye. Mina sa kamionye, tunataka kunyuia bibi we. Kamionye, tunataka kunyuia bibi. Aleluya. Hosana. Na avani toke kunyumba, mili shikia Mungu na nyambia. Ata mambo na kufikia, wewe ndi pako kanisa ukatumike. Me Mungu na nishindi. Misho nita kufigo kuniku na ria, misho nita kufanje, misho yu. Me yari nyambia, ta inafika, wewe ndi kanisa. Mungu asifiwe sana. Mungu tubariki sana. Aleluya. Okay. Leo inakuya shiku ya kuklotire, hii seminar. Ilianjishishwa tangu mardi, mercredi, jeudi, vendredi, na leo niko naisha. Leo niko nasema kiloko juu ya pak. Bale bari kuyamo, juma yote mzima, bari ifuata bien. Kanisa Mungu imbariki sana. Baimbaji Mungu imbariki sana. Mutoto kama nakomea, kama nanja kutembea, ashichikake tena kuluria chini. Ata unamoja chini, paka tashimama. Pourquoi? Milisha kutambuka iye tap ya kukalaba. Mama huku nelurisha paka chini. Kanisa, kama unafika mwetap ya kutembea, ushirudie kukalaba.
Alléluia. Papa Kalenga Mungu akubariki sana. Papa Kalenga Mungu akuone sana. Kurimba leo. Jeni ni papa. Hapana kulurio kalava eh? Shimama mala moya uendelele. Uongeze na mbio. Okay. Leo niko nasema kiloko, nitabeba plus ou moins 25 minutes. Shitarudia mobile bali sema sema. Mimi nakuya kuclôturer. Alléluia. Mina kwa kuklotire bari sema paska ni nini, pasaka ni nini, pesa, paska, pasha. Vyote bari fundisha musmeni. Wapa leo mina kuya tu ku conclure. Mungu tubariki sana. Mungu akubariki sana. Na mina sema avant ya kwanja, niko besoin ya kuambia ko muntu moya, ke leo aina shiku ya susi. Tosha susi. Acha ma problemu. Alléluia. Leo ni siku ya feti. Siku munene. Siku mukubwa ya karamu. Alléluia. Hosana. Beba mambo yako yote uijike. Yesu alikufa le vendredi. Anafika dimanche anafufuka. Mimi nakwambia leo beba mambo yako jikayo. Sa utapita kumeza, bintu biipa bita fufuka. Ninataka leo kufwe. Kufwa. Ju mwinji yote, ifo ikufwe mbulongo. Kama ikufwe, haita tokaka. Memina umba leo, kila muntu na muntu akufwe. Bintu maisha yako bikufwe. Biote bibaya bikufwe, onode Jesu. Bibia biote. Ile mati mwangaka mai juu ya duler mina taka paka leo kisha meza paka ile macho moya moya imwange mai set fasi apana ya machoshi me ya fura ya fura au nom puissant de Jésus de Nazareth bien aimé texte de base yetu palet baritembelea na pale tunatembelea na pale mita tembelea. Ilikuya Exode 12 mimi nabeba tu 11 pale barikuya mu bari bifuata sana mimi nabeba tu Exode 12 chapitre ya 12 verset yake ya 11 nous lisons tutabeba tena mwingine a préparé 1 Corinthiens 5 verset yake ya 7. Karibu sana na msomaji. Kanisa tutashimama kwa yulu Exode, kwa ala kutume. Exode chapitre 12, le verset 11, au nom du Seigneur. Quand vous les mangerez, vous aurez vos reins sains, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main. Et vous les mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. A été immolé. Amen. Amen, amen. Acclamons pour la parole de Dieu. Thème ya subuya leo, il y a un mystère caché dans la Pâque. Alléluia. Temu ya subu ya leo, kuko siri inye kufuchama mu chakula hii. Hosana, muko mister. Na ile mister mishwe kama baripita hapo, mimi nataka leo ni kuambie mister kashe mu hii banaitaka meza la Bwana. Mungu tubariki sana. Hii pasaje tunatoka mkusoma. Tunayua mambo yote, ilikuya batoto wa Israeli. Baringiaka mubutumwa mu Egypt. Ile butumwa selon Mungu atimaka mutateswa 400 ans. Me Pharaon 430 ans ya mateso. I 400 abakusantir. Me pale 400 inenea. I 30 ribakia banesantir.
Courir comme un ange courir, ni moins 30 ans. Roi, pas qu'on est moyen. Pas qu'on est moyen. Bien, tu es le barrage de Koufouaniak, tu es le barrage de Koufouaniak. Mais moins 30 ans, Bariria. Pourquoi Bariria? Mais il s'est mes crédits. On a eu à Kama Mungu na kupitisha mu désert yake. Auta kosewa maya kunwa. Auta kosewa. Mama ici lozana. Mama ici lozana. Ozana. Ozana. Ok. Imaginez. Petit quoi. Petit. Mungu anabeba batoto ya Israeli anabengisha mchangwa. Mudesere. Mule mudesere baligia 40 ans. Murukuya mtoto sa huyu. Ile 40 ans eko nenda kutembea mule mudesere. Huyu mtoto alikuya 10 ans. Okay. Mtoto anawaza. Ba mama haleluya. Ba mama hosana. Huyu mtoto alikuwa na 10 ans. Bo aina 10 ans. Ashiasema miaka yake. Plus 40 ans, il te faut y engager. 50 ans, mon désert. 50 ans, il est 50 ans. Chimiaka yako, chimiaka yakuzal, chinjo miaka yandevu moupi. Mais mon désert, pas qu'à y chemise, pas qu'à y chemise à chaque voile, na y jean à chaque voile, na y kete à chaque voile. Pendant 50 ans, kete à y pasouke. Pantalon, plus c'est qu'on a les fouques, plus c'est qu'on a les fouques. Oh. Chemise, plus ça n'en est pas, plus ça n'en est pas. Joe Mungule, comme on a dit à mon désert, Soma Bible bien, on a combien c'est ma. N'a Pilato bien, vous avez beaucoup foqué, mais 40 ans. 40 ans. Alléluia. Alléluia. 400 ans, il est né. Il est 30. Israël a nanjagourie. Israël a mlala miki. Mungu. Mungu wana shiki. Mungu wana shuka. Sa Mungu alishuka. Mungu, bien aimé, munifuate bien. Sa ile Mungu alishuka, alishukia Moïse. Anamwambia Moïse. Moïse, mimi nashikia kirio malalamiko ya batoto yangu mu Egypte. Mais mimi nashuka. Mimi nitakwenda kuba deliver. Mais twende na wewe. Twende na wewe. Bien aimé, esprit kama ina na mwili aitumikaki. Aitumikaki. C'est pourquoi on a chétani. Et qu'on n'a pas de bantu qui sont faibles. Chétani, et qu'on n'a pas de bantu qui sont tamas. Pourquoi? Quel chétani n'esprit? Ata tumika pa mpepo. Il faut n'y a pas de bantu. Jou anje kouwana. Jou kwe. Pa moya na Mungu. Mungu n'esprit. Ata tumika mu esprit. Il faut n'y a pas de bantu. Jou atumikisha le muntu. C'est pourquoi kama wakati Mungu alishuka anamwambia Musa mimi nashikia mimi naona mateso mangaiko me twende away. Isa sema twende away je mbele mi mishikoni. Ndio mambo ya kwanza mishikoni. Niko nakushika shikoni. Tutenda na weye je. Unataka kwenda kwenye ushishisha. Mungu Moïse beba muchi yako. Tupa chini. Moïse anabeba muchi na tupa chini. Muchi anageuka nyoka. Anamwambia usikimbie, bamba kumkila, na bamba kumkila. Inarudia muchi. Anamwambia beba mkono yako, ingisha munguo. Anaingisha munguo. Tosha, anatosha bukoma. Anamwambia rudisha, anarudisha. Tosha mzima. Moïse wende. Eneme. Kama uko na Mungu, ushongope kitu. Mimi nakwambia kama uko na Yesu, ushitetemeke. Ule unekalaka na boka. Leo utapita huko. Leo utapita huko.
Boga kutakwisha. Mina kuambia au nom de Jésus. Mungu akubariki sana. Bien-aimé. Mungu anamwambia Moïse na Aaron. Ndi utaanza kutafsiri. Mumpe micro. Français na français habita kama chika. Mungu anamwambia Moïse. Anasema hivi. Le Seigneur dit à Moïse et à Aaron. Bwana anamuonesha Musa na Haruni. En Égypte. Misri. Ce mois-ci. Hii mwezi. Marquera pour vous le début de l'année. Itaanzishwa mwaka. Ça sera le premier mois. Itakuwa mwezi wa kwanza. Na chapa. Mungu anamwambia Moïse na Aaron. Asema hii mwezi ile mwezi Mungu anasema ni mars, fin mars début avril, mais Mungu anasema hii mwezi ndio mwezi ya kwanza ya mwaka yenu. Or que mwaka yetu shi mimi na wewe ni janvier ndio mwezi ya kwanza. Kama tunaingia mu janvier, fete yote batoto banakunuaka banakuliaka banaenda paka bonane mwaka mupya juu ya nini? Njo mwezi ya kwanza ya mwane. Siposo ya nini? Haina siposo. Ya nini? 2022. Janvier yake si njo mwaka mupya. Mais aba bantu beko mu le 15 mars du 15 avril. Mungu anasema njo mwaka mupya yenu. Mimi nakuwa kuambia na wewe leo. Wewe ule utapita huko kuimeza. Pale utapita kuimeza njo mwaka yako ya sasa. Amen. Amen. Njo unaingia mu 2022. Amina. Ile ulilia waza na bwana ne kuko Mungu ukupaka mtumwa. Au yatoka mbutumwa. Sasa utapita kule. My God. Sasa utapita kule. Njoo itakuya bwana ne yako. Njoo itakuya mwaka mpya yako. Okay, kama tunasema janvier ni mwaka mpya. Automatiquement inataka kusema pale unanja janvier anza na mambo mpya. Tembea. Hallelujah. Maisha yako ikuye mpya. La ikuya. Comportement yako mpya. Sauf mpya. Unataka kuingia kwa hoteli. Yaani hapana kuingia kwa hoteli. Mtupi. Na hapana kuvola shipe mfupi fanze. Vola shipe mrefu. Kama yaani pastor unataka kitofu nje. Tembea kitofu ndani. Kama kuna somo unataka paka kutrishe. Kisha kutokea huku, hapana tena kuanza kutrishe. Amen. Acha bongo. Amina. Acha skrokeri. Amina. Mtumishi wa Mungu hozana. Hozana. Olietu ya kwenda kunwa chai kwa benye ba kulipia transport asema lesa wanena. Hallelujah. Give lesa wanena. Lesa wanena nini? Lesa wanena nini? Mungu anasema nini? Lesa wanena nini? Mungu anasema nini? Anasema nini? Hallelujah. Amina. Tena binye bile huko na nte binye bile huko namwambia au yeta kubiinterpreter. Au yeta kubiinterpreter. Anasema nini? Anasema bakia ingie maombi. Mungu atakufungulia. Ishafte. Kuko shi. Ni bona ne. Kuko Mungu haina bona ne. Amen. Mwaka mpya na Mungu iko nanzia hapa. Amen. C'est pourquoi bien aimé. Hii meza ya leo. Na mulevi. Amen. Na msharati. Na mwifi. Na escro. Bote huko. Na mulevi. Bote huko. Na mfuta. Bote huko. Na watu bondo. Bote huko. Hallelujah. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amina. Bien aimé, mui meza. Muko mystère. Muko puissance. Muko pouvoir. Mui meza. Mui meza. Israël alikuwa mubutumwa. Malgré ile maple, Pharaon alikuwa na subir ngambo ya ba Moïse na Aaron.
9 plaies. Pharaon a chiku libéré batoto Israël. Pharaon rend pas qu'à résister. Banageuza mayote mo Égypte et na quoi dame. Mayote ataille comme congélateur yako et na quoi dame. Pharaon ria pas c'est mal fait sec. Fait sec. Imaginez Biula. Biula, wa soka na kiula qui na fungula mufiniko, qui na ngia muto mso. Mais bilifanika mo Égypte. Kiula tu biula. Biula kuna fasha kanyangia. Biula fasha yote. Mu vitrine binaingia. Ku plasma binapanda. Pakitanda bina apala kimoya. Bina okipe kitanda. Malgré ile ma miracle. Fana repa kasema ale katuka. Biote bila barifanya ale fesek. Mungu anamuita Moïse. Moïse kuya. Maintenant ça va. Pharaon anafunga mro sana. Leo, onde kabia batoto Israel. Onde kabia batoto Israel. Kila nyumba, batafute mwana nkondo. Kila nyumba, batafute mwana nkondo. Au mtoto wa mbuji. Chevre, shipaka mbuji. Ata chevre, shipaka mbuji. Mbuji. Okay. Mtoto wa mbuji. Mwa-an. Batafute nkondolo au mtoto wa mbushi. Ok. Na muuwe. Ile saa ya kuria. Ikuye minui. Seke ataka ma muna kalanga ile nyama, muna choma, ile nyama seze. Amute kura seze. Aleluya. Muna yuwa pake Biblia. Hii Biblia. Baba alikuwa na Biblia. Baba alikuwa na Biblia. Anabeba hii passage. Hii passage. Shie ilikuyaka shiku yote ya Noel. Bona ni shiku yote atukanje kufete. Shipaka Noel. Ushiku kwa Noel. Minui ya Noel. Utaona mbankuku bila tukuri yake. Mchele ile tulakuri yake paka mfete au kwa wenye. Utaona makaa ile makadele kadele. Utakula mchele je. Utakula mchele je kama uende kwa wenye kumvili tena. Haleluya. Amen. Utaona bile pinto tukuri yake njoo ile bana yasha. Mame kuna pika tena concentré sana. Ento kuna yasho pika sana. Bina hivya 18h, 19h. Chituguri yake. Mchungi. Mulalala na kushingishi. Kumbi beko na chunga minui. Sa minui te. Njoo na shigia. Joseph. Jean. Mula mkeni. Mula la muke hivi. Basha yaza meza. Unashikia baba nasema. Mukurie paka nyama. Mushivunje mifupa. Mukurie paka nyama, mshifunje mifupa. Sasa buzuri bwa nkuku na bo ni kula na mfupa. Bwana kukataza mfupa. Sasa ni paka unabeba nyama ile, unakula unakontrole baba. Kama analengama, sasa ashione ile mfupa ya kuvunjika. Au talala mnyumba. Problem ni nini? Bile bintu baba ranja kufanya na Biblia. Aina bya mu Biblia. Aleluya. Mungu atubariki sana. Mungu anasema mtakuria minui. Atabi naisha duse paka minui. Sasa sikia niambie. Kama tunafika mshiku. Ile lamu ya ule mwana kondo muipete kumilango yenu. Pale mwe mko nakuria, mimi Mungu mitapita. Ile saa mwe mko nakuria, mimi Mungu mitapita. Pa ile mulango mitakuta damu, mitapita yulu. Pale mitakuta damu, mitaingia ndani. Mitaua mtoto wote wa kwanza. Kuanzia paka kwa Farao, ti kwa mtumwa, ti na kwa mbata, ti na kwa nkuku. Mitaua. Bien-aimé. Mimi nasema mitaingia sana, bali fundisha sana musmen. Haleluya. Bali fundisha sana musmen. Mitaua
Mwaye, mupakale tu damu, kisha mkurye, benye kushimama. Benye kufunga mshipi nguvu, ilato kumukuru. Kisha mkurye, vite vite, mbio mbio. Bando, tunafika minui, bananja kuria. Tena, jebu kuheme. Ile sabi nanja kusoma, njwele roi rinyambia. Leo bote watapita huko. Ata wala kwa hoteli leo. Utapita tu kwa ina mamu. Amen. Haina paka banamuke na mweye. Na mweye. Mwana saka banasabu shalati ni paka banamuke. Ataba marie. Ozana. Papaka lenga ozana. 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 Mungu tubariki sana. Amen. We njoo kushatikaka bibi ya pana. Kia kwetu. Kia kwenu nipaka bibi. We na busharati. We ni yo, aleluya. Mama, aleluya. Kama Bwana natoka, umulete. Umulete. Aleluya. Apana paka mwemu, nakana paka, alitoka, alitoka. Wa utokaki. Wa utokaki. Mbariki sana. Amen. Papa nata Mungu mbariki sana. Munoneba mama sana. Munoneba mama sana. Chibawu. Chibawu nipaka kia mama. Chibawu akuna kia baba. Hapa sasa mkanisa chibawu na kwa mama na kwa baba. Ono de Jesu. Amen. Amen. Ono de Jesu. Hosana. Hosana. Aleluya. Amen. Bien aimé. Mungu anasema hivi. Ule nkondo mutauwa. Kama yako munene mwe mungu kiloko mfami, mwite voisin. Mukurye nabo. Mungu anapermete na étranger. Étranger shinjo ule mungu ashiwe mungu. Ule mungu tambalabala mulevi, shinye étranger. Leo tamu nge mungu takuru. Protokol. Papa Serge, leo mungu protokol. Ushitoshe mulevi. Kama ni acha ye atakuru. Mwache ba étranger. Mwache mungu yote. Eko na droit kuire pa. Ya subu ya leo. Mungu tubariki sana. Amen. Mwite. Mwite. Bavwase mwite. Banaita bavwase. Bana kuri ele chakula. Bala beko bana kuria. Mumanyumba ya ba egyptien. Bobeko na kuria. Mbule bobeko na ria. Aleluya. Amen. Mungu tubariki sana. Amen. Mina kwa kuambia mtu moya. Hii pak. Mana yayo. Ni kutoka mubutumwa. Amina. Mina sema leo utatoka mubutumwa. Amina. Wewe ulikuwa mubutumwa ya malari. Leo utatoka mo. Ono de Jesu. Wewe ulikuwa mubutumwa bwa makuta. Leo utatoka mo. Amina. Wewe ulikuwa mubutumwa bwa bantu. Leo utatoka mo. Amina. Wewe ulikuwa mubutumwa wa bulofu. Leo utatoka mo. Amina. Wewe ulikuwa mubutumwa. Yeah, my God, my God. Bintu vyaka biendeka. Leo utatoka mo. Amina. Leo utatoka. Amina. Wewe ulikuwa mubutumwa ya eshek. Mambo unafanya paka kushindo. Leo utatoka mo. Mimi nakwambia sema mubutumwa leo butakwacha. Amen. No de Jesus te restratete. Israel alikuwa mubutumwa. Asikupende ile maisha baranja kuivivre. Abakukuye na pouvoir ya kutoka mo. Amina. Il fallait Mungu aseme mukurie Pascha, mufete, mukurie, mukunwe. Tota pale beko banakuria, beko banakunwa. Faraon abakumfuate tena. Faraon ndo alibafuata. Anamwambia Musa, mtokeni. Ana mshimame. Usione mtoke mwende. Hii masiku yote aranza kumbembelesha eko na katala. Me ape kuria Pasaka. Ape pesa. Pasha. Bobe nye banakuya. Banasema mutoke. Atupende. Mulale omu. Mina kwa kuambia mtu mamangari asubu ya leo. Ula na kuteswaka. Ula na kuangaishaka. Yes. Ula na kuangaishaka. Mina sema ula ya kula na kuangaishaka. Yes. Leo. Atakuacha. Atakuacha. Aina kwa nguvu yako. Aina kutaka kwako. Atakuacha. Juu ya meza ya Bwana. Juu ya meza ya Bwana. Mungu puissance. Mungu pouvoir. Amina. Mungu puissance. Amina. Mungu pouvoir. Amen. Ya triton. Mungu puissance. Mungu pouvoir. Ya byote. Bila bikutawala. Wote bitawala. Amen. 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 Problemu ya leo. Uibebe na imani. Amina. Kuria hii na imani. Amina. Shikia ni miambie.
Unajua hii sentence haikalike paka mkanisa. Haikalike paka mkanisa. Yes. Papa, kama uko kwako, bintu binawaka moto. Ita bibi, ita batoto, muze mukate, muze ji, muwege pa mesa. Ile mesa mtaweka pale, inakuwa mesa ya Bwana. Uiombee. Hakuna kile utaombea kia nguvu. Beba paka Biblia, kama unataka ukwe kuhuye apre prier, mita kupacha mapasaji. Ile Yesu anasema, mkulieni ni mwili yangu kwa kunikumbuka. Mkunueni ni damu yangu kwa kunikumbuka. Mufanyeni kila wakati kia kunikumbukaka. Papa, mama moya bana mopere. Première fois, deuxième fois, troisième fois, hakuna changement. Sasa, anasema kumbi nyende, anatoka ku Nigeria, anataka kuenda kwa Ameriki kwa dokter spesialiste wa ile malari. Pari mulomba kule, iko mingi sana. Anayenesha, anasema, nishwezi kutoka hapa, nyende kwa Ameriki, juu ya bene opere. Abe nyebe kumbi nishindwa, kaka waka Ameriki nyotewezi. Anabeba ile franga yake yote. Anaenda na kupasteri. Anamwambia, panaenda, unaenda. Nenda na yuko Ameriki, njue ba deni ule medecin Ameriken, njue kuni pasula. Me mimi shitenda, mi na kupa ayo. We upe medecin wako. Ah. Jésus est le médecin par excellence. Amina. Hakuna malari Yesu anashindwaka. Amina. Hakuna kigo impossible kwa Yesu. Amen. Kile kigo impossible Yesu, akia kuu yako. Amina. Anabeba franga na mpatia pasta. Pasta anashinda kubeba franga. Utuma franga tunabebaka, nituma 10,000. Tuma 20,000. Papa, bakwe tuna 20,000 dola bakupesa mapasta. Mina kwa kukupa. Umpe metse wako. E nitunze. Hautaibeba. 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 Hautaenda kwa wako. Unenda kumulima. Unaitupa. Amina. Ishte imamba. Kama wafanya kitu. Mita njaje. Mita fanya je Mungu. Kama sasa diendeke. Mita. Sabila na shiki yaka, takuambia paka shimama beba, kuria, minta ishana naye. Amina. Ule dada, na hapa niko nasema, hapa kumopere. Amen. Ile douleur ina disparaître. Gloire au Seigneur. Jésus est le médecin par excellence. Amina. Hakuna kitu kiko impossible, kuku Yesu. Hosana. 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 Mungu akubariki sana. Amina. Mungu atubariki sana. Amina. Asubuhi ya leo, tutafunguliwa. Amen. Tutafunguliwa. Amina. Mambo ni huyu asema hii pack ni fete ile ba Kristo banapaswa kwanza kufurahiwa kila wakati, kila mwaka, kila mwezi, kila juma mumaisha yake. Amina. Maisha yake. Bo, kama mnasema ha, pasta anasema na bapagano. Bo, bale banafanyake mambo. Bale watoto yao ni wenye kuamini. Ni wenye kuamini. Papa nata. Mugena ni mwenye kuamini. Mugena ni wako ni mwenye kuamini. Asha kuamini. Shikeo katoto. Kuamini shipaka ajimu. Amen. Takuria leo. Utu tutoto tukumu. Tule toto nakuriaka. Sofu makunyonya. Wote le mtoto nakuriaka. Atakuria leo. Ono de Jesu. Takuria leo. Viene me. Juu ya kuisha. Leo tuna celebre. Nini celebre? Leo tukuna tumika. Natuna musifu. La celebre kukaramia. Kukaramika. Karamia. Karamika. Hosana. Amina. Bo. Kanisa leo tukuna celebre. Aleluya. Tukuna fete. Oui, l'essence. Tout a fêté. Ah. Mais yon y célébré. Okay. Tout a célébré. Tout a fêté. Tout a couru à Léo. Ipak. You a sema. Ipak. Aïna muntu arianja. Aïna nisa mo flani arianja. Amen. Organisation flani arianja. Ipak ni mungu ye moya. Amina. Tori ari sema. Mufanyake ifi. Kwa kunye. Amina. Kwa kunye shi. Mungu ye moya. Pak. Mujenezi. Mu exote. Mais leo makanisa na bantu beko na fete paka Noel.
Hallelujah. Amen. Vacances. Osana, oh. Mimakanisa leo, kona jua paka Noel. Manyumba yetu, paka Noel. Paka Noel. Sauf, ma katoliki. Tena beko ne yeshimia paka, kama pasaka. Bonye yeta kama pasaka. Beko ne yeshimia na ile ramo, kama ni ramo ile. Njia ya msalawa. Aleluya. Amina. Osana. Osana. Feti ya biakweri ya watoto ya Mungu, ni paka. Amen. Ni paka. Mais bantu beko na rejeté ni Mungu alisema kuko bintu tatu bintu quatre bile Mungu alisema ye moya mambo ya pake mambo ya mariage. Alléluia. Amina. Pake mariage na sainte scène trois ni bintu Mungu alisema ye mwenye ya quatre ha baptême. Baptême. Alléluia. Amen. Kama tunasoma Matthieu comment tu reçois Matthieu 28, 19? Matthieu 28, 19. C'est ma vie. Les nations des disciples. Mwende na mufanye mataifa yote banafunzi wangu. Les baptisant au nom du Père. Kuba baptisa mchina ya baba. Du Fils. Ya mwana et du Saint-Esprit. Na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Yesu yeye mwenyewe alisema mwende mkabatize. Mais bantu wana néglige ile, bobe kunaona paka Noel. Hakuna mtu ataweza kutosha kile Mungu anasema. Amen. Hallelujah. Amen. Hakuna mtu ataweza kutosha kile Mungu anasema. Mimi huko nashikia bantu wengi nasema pack ni mambo ya Ancien Testament. Haina mambo ya Ancien Testament. Hii pack ilifanikaka mu Ancien Testament kimvuri ya Nouveau Testament. Hakuna kintu kile kitakuya na kimvuri kama kuna kinyewe. Hivi mimi niko hapa. Juku kwa kimvuri, ifo mimi niko hapo njoo kimvuri kitoke. Amen. Kama hapana mtu, apata kwa kimvuri cha mtu. Kama hapana mikro, apata kwa kimvuri cha mikro. Ndio kama bari kuyaga nafanya pack mu Ancien Testament. Mu Nouveau Testament, mulikuya agneau de Dieu kwa bia kweli. Amina. Na tutabeba Jean 1 29. Jean 1, 29. La Bible nous dit, le lendemain, il vit Jésus maintenant en lui. Et il dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Amen, amen. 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 Yesu qu'on a couillé coulé coudin. Pourquoi Jean-Baptiste arrange kubatizana? Yesu yako nafika pa kevi. Jean-Baptiste anaba présenter, anam présenter Yesu. Voici l'agneau de Dieu. Tazameni mwana kondoo wa Mungu. Qui ôte le péché. Mwenye anaondoa zambi. Hapana péché ya mtu moya. Hapana zambi ya mtu. Péché ya bantu mbili. Hapana zambi ya bantu wili. Péché ya dunia mushima. Amen. Mule mutrisoma mu 1 Corinthiens 5 7. Asema Christ, notre Pâque a été immolé. Amina. Kondo wa Nouveau Testament, ni Yesu. Amen. Ni Yesu. Amina. Mina chia, ni Yesu. Alléluia. Amen. Bien aimé, mu Yesu, muko pouvoir. Amen. Pala risema, courage, j'ai vécu le monde. Wa ulo ta mukuri ya leo, wa ulo ta mukuno leo, muko transfer. Hapa tutakuria na kunwa kuko transfer itafanyika juu hii mkate kwa hapo ni mwili ya Yesu. Amen. Hii vei kwa hapo ni damu ya Yesu. Amina. Sasa utamkuria na kumkunwa transfer itafanyika pala alisema eye courage mkuwe na courage milisha kuina dunia. Amina. Utakuya transfer ile nguvu ilikuwa ndani mwake ile ilifanya seke awine dunia na wewe utawina dunia. Amen. Ile puissance ilikuwa ndani yake. Ile shetani yako nakuya unasema hakuna hata mtu mmoja atenyambia pasema
Uyu shetani kunakuya atakuta kintu kiake ndani yangu. Kinako. Amina. Ile puissance ilikuwa na Yesu juu ya zambi. Na wewe utakuwa nayo juu ya zambi. Amina. Na wewe kufanya zambi kisha kutoka hapo utaona. Amina. Itakuwa nguvu. Itakuwa nguvu. Mimi nakwambia sema ichika itakuwa nguvu. Amina. Unajua mimi nataka kufanyaga hivi. Wanasemanga chaque chose a son temps. Kila kitu kina wakati yake. Mimi naanza kufanyaga hivi. Mama anasema kuko Saint-Saëns busubui kurama. Shita kunwa mai. Shita brosi hata mukino. Shita ingisha Golgata au Pepsi Soda. Tutatoka na mama tunaenda ku kule kumisa niko paka kimya. Jumisha kasa kabisa nasema ha. Odorai ko bima. Ko paka kimya. Waza Saint-Saëns na kurama. Ilikuwa mangaribi. Haikuwa busubui. Do busubui tunaenda kanisa bule. Tunatoka tunaluri. 17h njo tunaluri. Njo Saint-Saëns. C'est que selon mie, mi shwezi kuchanga mwili ya Yesu na Bukari. Niweke Bukari kisa niweke mwili ya Yesu. Bukari mutadomine. Do mi nataka mwili ya Yesu ikuye mwili. Kisha ile vin ikuye damu. Paka tunesha kuria. Na kunwa Saint-Saëns. Njo menorea kunyumba. Brigitte, unipe biyaguri. Unipe biyaguri. Aleluya. Amen. Banduku, ile imani milikuwa nayo. Njoe linuwezesha. Uwe itakuwezesha. Itakuwezesha. Aleluya. Amen. Papa. Hosanna. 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 Nani alikomea sami? Mpagano. Kisha namini. Nani? Shimweke bilole yolo. Nani alikuwa mpagano mbele ya kuamini. Rezuma. Mungu akubariki sana. Amen. Na wewe Shiaba. Ulikuwa mpagano eh? Okay. Okay, Mungu akubariki sana. Amen. Unayua pale ulikuwa mpagano. Ulikuwa mtumwa wa kintu hiki kimoyo. Au bwivi au bulevi au bange. Au busharati, au lutuku. Kuku paka kile kili kudomine. Bo, misha kwa mini, mama pasira sitashirika. Mi kile kili ni dominaka. Papa chishika, minaji kusema. Asa nini? Okay. Mzee anakatala. Papa sito mshiseme. Anakatala. Kuku paka kimoya kile kili kudomine. Bo, tuweke tu simba. Unaona simba vile navuyaka. Yashu, kama nitosha, kama ni mkonjelateri kanu watu navuyaka. Au yekunwa, unafambe la pale. Au yekunwa. Pale bata kwekea yayo, inamuse. Kisha lule. Huku ne pick up, paka feed, njoo na shushi. Pale, ukione, akiri nanja kukululiria. Ona, ona, ona. Tena unaona vile navuya. Vile ule ya naweka inafanya ile musu. Kisha unaona kambia sema, bever moya, aina zambi. Ver moya aina zambi. Bandu, kama ukupaka na bale barafiki wa zamani, utaluria amo. Amen. Se purkua Yesu anasema, kama unakuria pasaka, uikuria mwenye kushimama pana mwenye kukala. Jus, kama unakuria mwenye kukala, hautatoka mbiyako vya zamani. Wikuri mwenye kushimama, tu ya kutoka amo. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amina. Leo minataka utoke amo. Amina. Leo minataka mwachane nayo. Amen. Ono de Jesus. Amen. Ono puissant de Jesus. Amen. Banduku, minasema pasaka. Ni pasaje ya kutoka kububaya kuenda kubizuri. Amen. Ni pasaje ya kutoka mungisa kuenda munuru. Amina. Ni pasaje ya kutoka mumateso kuenda mpura. Amina. Ni pasaje ile leo utapita. Weye uko nataka maisha ya kuachana na banduku yako. Ya kuachana na barifiki yako. Uko naishindwa jua una na puissance. Amina. Weye awezi kuya sabo. Awezi kuishi sabo. Kama kuenda babao wake, weye batakoa. Amen. Kama kuona mapatake makashi, wewe utapata kashi. Amen. Hauwezi kuishi sabo, jua ya una sabo. Wewe uko mtoto wa Mungu. Amen. Hauna sabo. Hallelujah. Amina. Leo, Mungu,
atatenda. Leo Mungu atatenda kuimeza. Mungu atubariki sana. Amen. Mina kwa kusema hii video ya kuisha, asubuhi ya leo, mina kwa kuambia mtu moya, ule atapita kuimeza. Mina declare d'avance. Ule utatapita kuimeza, tu es libéré. Amen. Wote watapita kwa hii meza eko libere. Anafunguliwa. Ule wote atapita kwa hii meza eko geri. Anaponeshwa. Ule wote atapita kwa hii meza eko elefe. Amen. Ule wote atapita kwa hii meza ataweza. Amen. Bila kutaka kushinda ataweza. Amen. Je reçois. Bila kutaka kumuina hii meza atakuina. Amen. Bila kuambia utawina. Amen. Uko libere. Amen. Uko libere. Amen. Mission ya Yesu ya dunia ni kwa kukulibere wewe na mimi. Yes. Amen. Lufu la Yesu hapa dunia. Kumusalaba ni juu yako. Amen. Ni juu yangu. Yes. Amina. Yesu asikukuye kufanya aventure, mais Yesu alikuya mission moya exacte precise juu ya kukutosha wewe mubutumwa ya zambi. Yes. Mubutumwa ya lufu. Amen. Leo uko délivré. Yes. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Ile libération aina juu ulurie mbiako vya zamani. Amina. Ile libération aina juu kafanya bila unataka kufanya. Amina. Me hii libération. Mungu anabambia anasema hapa mko natoka muende kunitumikia. Ndio wewe ule uko deliver leo, wewe uko libérer leo. Mwile emprise ya diable ni juu kumtumikia Mungu. Amen. Hosana. Hosana. Mama hosana. Hosana. Mama hosana. Uko mama uko sasa. Uko sasa. Uko mama. Uko sasa. Juu unapola sasa mama. Amen. Samwe vi unavala ko. Se Rosana. Se Rosana. Se Rosana. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akuone sana. Mungu akusaidie. Sasa mimi nataka kuonesha hivi. Ile malia kufunga ndoa ya macho ya wanaume kunaonekana marie macho ya babiana wanaume kunaonekana mkubwa sana leo beba bwana inakwambia nanguka ono de Jesus. Yes. Avance daddy. Avance, Tati. Amen. Umutumikie Mungu. Protokolo umutumikie. Kukorano umutumikie. Kuombea bagonjwa umutumikie. Muvisit ni kumutumikia. Kuimba kinanda ni kumutumikia Mungu. Hallelujah. Amen. Kesho yote roho ya Mungu itakongota. Fanya. Njoo kile Mungu anakulipe. Tumwa juu mutumikie. Asikulibere juu bakie paka hosana. Huko nakuta paka msubuhi na magharibi. Hosana. No. Mungu anakudelivre, anakulibere kubutumwa juu ya kumtumikia. Amen. Juu ya kumtumikia. Hallelujah. Amina. Mungu atubariki sana. Amen. Mungu atubariki sana. Amina. Mungu akubariki sana. Amina. Kanisa. Kanisa kama Mungu. Yesu. Alishuka juu ya kukusove we na mi. Anakufwa pafashi yako. Amina. Yesu anakufwa pafashi yako. Papa Nathan, ona bana kukondane ya moro. Kisha kiana moya anatokelelea. Anashikia vile beko na kukondane. Anambia jiji. Jiji. Mshimukondane ya moro. Mimi nakuya kufwa pafashi yake. Mimi nabeba condamnation yake. Hallelujah. Mine chika ni kufwe ya pone. Amen. Ya pone. Bana bamba mwanamuke msharati. Juba uwe. Anakimbira kuko Yesu. Yesu anauliza mwe bote muko hapa. Nani haya sharati kaka? Nani haya fanyaka zambi? Biblia nasema bote bana kwenye. Anasovele mwanamuke. Alitaka kuwe. Bandu. Anakufa pafashi yako. Zambi yako yanaibeba. Zambi yangu anaibeba. Unaku msalaba pourquoi?
Amina. Kisha pa kukua wei, ya nasema umwache. Mina konsome. Zambi yake. Ye mshimu, mniwe mii. Yesu. Kisha shiku nye ya afamba kamuwe, bena kwa kumuchongia kuku pilati. Uya sema, alisemaka, uya sema, alifanyaka, uya sema, pilati anamwambia Yesu, au seme, angu bari ancha kukuchonge. Suseme kona wei. Yesu anasema, kama mina seme jidefandre, pilati atenilibere. Nchu nikiseme ni biabongo, pilati atenilibere. Kisha kama anilibere, mishi takufu. Orke kama mishi kufwe, dunia haitakuwa sove. Amen. Mama Pauline haitakuwa sove. Amina. Ircil haitakuwa sove. Joyce haitakuwa sove. Nathan haitakuwa sove. My God. Lizette haitakuwa sove. Kalenga haitakuwa sove. Haitakuwa sove. Jose haitakuwa sove. C'est pourquoi inakuwa mzuri nikale tu kimya. Nikale tu kimya. Benitemee mate, nikale pa kimya. Bana tena papa unako kutemea kikozi na mate ni bintu vya kwa chana. Mate utapangusha. Kikozi ya bekipangushaki. Plus unakifanya hivi. Njue kusa unabi. Kusa njoo. Me bana krashe. Bana mtemea mate. Bana tukuna ndefu. Eko paka kimi. Purukua. Asha kuyua sema. Kama mine jidefand. Kalenga ata kwa sove. Ata kwa sove. Kumbi kumuzuri. Nikale tu kimia. Jube nyue. Nikufe pafashi yao. Niteso pafashi yao. Bana muimilie. Jue kwa eleve. Chuo kwa eleve. Mungu tubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen. Mimi na chia. Amina. Mpitishe meza. Morale tapita kumbele. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Bien aimé, leo tunapita meza ya Bwana. Na hii meza ya Bwana, mimi nimwambia Mungu hivi. Vile unasema bote batapita. Mungu, deliverance ifanike paka mkanisa. Matunzo ifanike paka mkanisa. Vyote bifanike paka mkanisa. Vile tunataka kushindwa au kutoka paka mkanisa wende kiwezi. Hakuna mambo ya ile juma. Paka pa mutatoka. Vile bilikuwa impossible, bilikuwa possible. Bilikuwa possible. Bilikuwa possible. Acha niambie nikupichia hii meza. Israeli alikuwa ibere ubutumwa. Nikupichia hii meza. We na mi kwa libere muzambi na mulufu picha ile haleluya mitaomba hapa batumishi baombe wa milele Mungu inaacha hii meza yako Bwana mkono yako wote atapita kui meza leo Yesu sur ta parole. Bote ma fumbuli wele. Mubi fu
fungo ya bizazi mubi fungo ya sorcellerie mubi fungo ya bankambo ya mafamilia ya majama mubi fungo byote bya bantu mubi fungo byote bya misemo hata tapita mafunguliwe au nom de Jésus de Nazareth. Yes. Bwana kwa ajili ya zambi zetu. Chini ya jua hakuna tanani unaweza kuchika mtakatifu. Mina jua wakati damu yako ilianguka Bwana kwa ajili yangu. Ufarushuzi. Ilikuwa mpaka juu ya utukufu yako we Mungu mzima. Bila unipenda ulimwengu wa milele. Tunapenda kutumia hivyo utamadhari wa mbingu. Ikatakase maisha yetu. Itakase mshima wetu. Itakase vizazi vyetu kupitia kwa jina la Yesu Mwokozi. Pita.
ma blocage yote yanguke. Oh yes. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Bien-aimé. Alléluia. Pour toi de la vie. Alléluia. Que tu étais. Parate baita baramasi. Me baribaita. Bana kura na bomo na kondo. Bana bona mwile lufu. Alleluia. Awe kuya na kure mwana kondo. Kure mwana kondo. Uta bona. Mwile lufu londo na Jesus. Alleluia. Alleluia. Yes, mina kula mwili yako leo, mina kuno damu yako leo, malari yote kumumwili, yanje mutoka, kumulamu ya Yesu, wakuku yake mikrobi ya malari, wakuku yake mikrobi ya malaria, wakuku yake mikrobi ya kanse, wakuku yake mikrobi ya sida, wakuku yake mikrobi, hey, wakuku kwa mikrobi, alaoya. Au nom de Jésus, prie bien-aimé. Au moins bien, mon mamboyako. Au moins bien, yes, mamboyako. Alléluia. Alléluia. Il dit. Il a bien des cas, au moins bien, yes. Bien de l'orange pour faire le way. Il a des cas. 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 Au nom de Jésus, au nom puissant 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 de Jésus, la cicatrice à la yes. Encore et manger, prenez-moi ça. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Prie bien-aimé, moi bien yes, il aura de bouchindo, mitaouesa, mitaouesa sasa, il a pointé mon pata, mon tapata sasa, au nom de Jésus, au nom de Jésus, katika tina la yes, katika tina la yes, katika tina la yes, alléluia, alléluia, moi bien mambo yako. Kama ni zawadi kufunguka ifunguke. Kama ni ministeri kupanda ipande. Bidii biongezeke. Ukashikake. Rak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 a. Batoto yako bana kuangaika sana. Damu kuisha sama hai kumpombi. Damu ikuna kauka sama ya rejidezo. Sama hai mumutoni. Leo kuna mambia yes. Batoto yangu. Damu leo. Lama ite bakaukaka chue ya kwa ikwanche kukukauka. Lufu alute ni bamba chue ya lukukubami. Lufu alute ni weza tena chue ya lukukuweze. Na Yesu wangu. Nilipata mwito. Na Yesu wangu. Hata muumateso. Sita mwata Yesu. Hata mufurae. Sita mwata Yesu. Aleluya. Nikufe nae, nifufuke nae, nilale nae, nilamuke nae, nilalapae, sitamwata Yesu. Oh my God, sitamwa, nilalapae, oh no de Jesus. Maisha ya sitamwacha ye onodesha sifurae onodesha si onodesha sitamwacha ye
Après avoir pris la table du Seigneur, tout celui qui est passé à la table du Seigneur, sa vie change. Sa vie change. Maisha yake libadilika. Qu'il commence une nouvelle vie. Anaanza maisha ya sasa. Qu'il commence une nouvelle vie. Anze maisha ya sasa. Une vie victorieuse. Maisha ushindi. Une vie de réussite. Maisha kuweza. Une vie de réussite. Maisha kuweza. Une vie d'élévation. Maisha kupandishwa. Celui qui est malade. Ule mgonjwa. Reçoit la guérison. Apokee matunzo. Reçoit la guérison. Apokee matunzo. Par ce maîtrisire. Recevez la guérison. Apokee matunzo. Que tout ce qui lui est lié. Ule talikuwa amefungwa. Soit délié. Afunguliwe. Soit délié. Afunguliwe. Cette saison. Cette saison, cette saison qui s'ouvre, est une saison de ta victoire. Est une saison de ta victoire. Cette saison qui s'ouvre, est une saison de guérison. Est une saison de réussite. Reçois la résurrection. Reçois la guérison. Aucune maladie ne peut vaincre. Hakuna ta malari mwenda kuangusha. Hakuna ta lufu mwenda kubeba. Hakuna ta lufu mwenda kubeba. Mulanji tangu leo. Eko chini yako. Mulanji tangu leo. Eko chini yako. Tangu leo malari.
Niko chini yako. Amina. Tangu leo sifungo. Ngambo chini yako. Amina. Uko ndio maombi. Uko namwambia Bwana, mimi napokea leo. Mimi napokea uwezo yako. Uwezo matunzo. Pokea. Pokea. Pokea mikono yako. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Au nom de Jésus. Recevez. Au nom de Jésus. Recevez. Au nom de Jésus. La guérison. Au nom de Jésus. Père. Au nom de Jésus. Recevez la puissance de Dieu. Pokea uwezo ya Mungu. Funga macho. Huko na gari nini unake? Huko nani la ufua unaka? Pokea uwezo ya mbingu. Recevez, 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 rec
Jésus. Au nom de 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 Jésus. Jesus,
Jesus!
ezali bolamu ebele yango topesi yo kembo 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 tembe esili ye kolo yesu alongi ye tembe esili ye kolo yesu alongi ye Moi, Yesu, mon bien. Moi, Yesu, mon bien. Hey.